but no gakumia mwana ona kwitha tuyete masieto mathuku but siana ila nziaite katika kingdom of god ni mbingi muno kwila ndono siana ebuyakwa na ndie si undo no tukomania nake bauni akandethia but let me tell you something guys kudhulumu mundu tukuyu luwandi aitukai biwoku imagine tutalipiwa hapa hapa tukaambiwa sikata na maobi ala tukuita ni maingi muno. Mwiwite atambai ya mukamba Navani the Kims Online TV ni nake mundu Moz Media. Oni mwene kaneni, ona keni Mama Africa, mudhidhani wawio. Mundu mwene kaneni ni withi ye Amino Kwato. So nitenda atuwelesie nicha ukitonda kwithi kitumisu wewe edha anakwato mundu mwene kaneni. Yes. Mwiwata. Mani ya museo. Kedi ya mashambiki. Mwiwata mashambiki maa mwene kaneni. Nyele mwi mani ya museo. Mudana ni wayo nile kanisani kwa bishop wakwa ino niye mjomba wakana askalele na angwada kitumi cha ukwatwa kikiwa nile ya ndikithetie ni na mutishi ya maisha okay. na mudana iteni na bai mudana wana na mutishi ya maisha na tiwa ilo mjomba kwa information so ndiye zengu liki Mama Afrika tiyo kuona ba na goti kuwaza tikoti ti matu tatwa we kuona twa kwatia we kata matu by the way tuko matu no kakumia mwana ndo ndo saiwa mundu athi nane no imwatho kia not unless you are a witch so ichocha tumanuka nita mumia okay. And we thank God okay. Kwa sababu tuko na yeye nje yes Mama okay. Africa pomde ne ilabo mapo ninyo weza ithia nani and githitwe nundu athi na mawoka na anakwatiwe nundu athi na mawo wa statement kana mwela wa statement ila nati ai ai kindu ki maana kionena wa wikila se wa kulia uyu ayukila wa kulia muskali ayukila until ila ne so kwata munene wo ila na mukwata ni watu ametushughulikia vizuri ne savyo na mwana tiunza tuinake but nienda kwa sio kilo tenda ulikwa ndo keke mundo if at all unajua wewe unatukana na utaki utukanwa unaelewa kama utaki utukano usitukane na kama unataka kutukana utatukanwa tu hata kwa mafumbo kwa mfano ngukulie tukaambia kwa bandu tuyo bandu ingi muno ti andu ingi maine temba thio na mafumbo makaweta wa masitwa o delila o but we are keeping quiet so si ndu imwe ndo nato ne kwasia ni very petty na kimena gendi sikiende ke so min uiminwa ne chao but ni tungili la ingi ndato nike yot kunena ani ne si andu maikwele wa kilangu weta o mituki muti wa lili ni ukitone ngelelwa ene bathiki nishu yudhe weke na yana muno cha mutu wa lilei nuhu unengelilo mwene nofu fanulia mashambike wana hithi ya netu kamana mutu wa lilei ni weba na weze hithi ya unengelilo wa kao ni kwa te wini ni part of gospel na nituye na sasi ya gospel ye na mwene na mwene ndana amba ubuwa buwana mungu wetu wajachanganyikiwa na omituki nukusa kuwa alama ake na alama te make na kindu kiyungi ngutabia nga indo kila siya nambuka nga ini wamba kuumbika nikenda wesa kuumbu wabala ukenda uumbikitwe uumbuka na uumbuka wina cheni kikelemu lakini nitona kwa siwa wingi ulo kuenda kuelewa elewe muti walilinu nengelewa mwene na ula wisi ndeti itwe ni Kristo Yesu ula wikala adhayo nga ino kuyo nanya na titene nanya ndia ndo nena muno nishukuru wale wamechanga jana lama sangi eno kondo wa mwana uni mwana wakibeti na inyava lau uyo neza ndi siya sika nandai mi I don't care but ino waka kumyo mwana ona kuitha tuyete masieto madhuku but siana ila nziaite katika kingdom of god ni mbingi muno kwa ila ndo ono siana ebu yakwa na ndi si undo ono tukuma ni anakeba uni akandethia but let me tell you something guys kudhulumu mundu tukuyu luwandi aitukai biwoku imagine tutalipiwa hapa hapa tukaambiwa sikata na maobi ala tukuita ni maingi muno but nundo tena ngoo ya ngai kwa nini udhulumu mwenzako lakini kila ndo unatonga mvia ni kwa ndo alama sangie kwa ndo amwene kanene I'm so bitter hicho kwa ndendo nena muno alama sangie God bless you so much hata kama ulichanga shilingi moja hata kama ulichanga ua hapo kwenye TikTok
God bless you so much. Na alama kwa tie kimwana kuoko, na ala pia ameumuumanga. Bado tunawashukuru. Hatutachoka kushukuru. Everybody minus nobody. Tunashukuru kila mtu. So, ndio maana tulisema. Wewona tuika nae, itano kilo kuita noki. Na chaku uno, kakithi ya obu, ukoka withdraw. Nundu baba imundu uka usungia. Pa imundu wina stamina ya usumbwa na mitandaoni. Nye ni umwe. Na mwene kane ni tuyamumia. Kie uwakwati wa TC ndo sina ibu before. Ya vice versa. Unatukana na tukana. Unaninukia na kuinukia. Lakini umu ndo muenda kufanya so special than thou. But no problem. Kesi sio ndetu ya kiangai. As long as mwana enza, kesi sio ndetu ya kiangai. Yes. Mundui Mama Afrika, woka u na matuzi ama mutandaoni. Ithi tambai ya kamba. Ni wizipe bandu matuzi ya zuma utuia. Nijau kitu wana kuikika. Auke dhanditu walanga matuzi ama mutandaoni. Kangu tabi ya kiendo mundu wangai. Itegemea na bala uwewe na uwewe tuanu. Mutandao yu kwa kulungalia. Nwe mwene uisi oke. Undo ni nensi oke ye nazi. Ndika asungi ya mundo. Na niwe ndikianga yu lotu wa adhayo. Ndika asungi ya mundo. Yu mundo ya maku isi oke ya nibandu wake na mashabiki make. Mundo ya maku isi oke ya nibandu wake na angayi wako. Nye ndiba wako condemn. I'm not here to condemn anyone. I'm here to thank wale ambao wamechanga kwa kutoa kijana wetu, na tunashukuru Mungu ametoka. Na hata kwa wale walikuwa wanachochea wanasema ashikwe, apigwe, afanywe nini, sijui vitu gani, tunawashukuru pia, lakini tunashukuru mapenzi ya Mungu imetendeka umundhi wenza kwa uninga imunene na ula watu tethesia munene ula watu tethesia nitwa mutungi ya mubea na langi bado matu wanatuipa dhei, bado tunawashukuru. Mama Afrika, undu tuisi wewe rafiki na Kasolo, na mwene kaneni ni tuisi nesani newe ilumaita ya, ya, Kasolo. Ya Kasolo, yani nuwana asigo yumi tuke Kasolo, yani kukube eta Kasolo edhe yake. Yeah. Na Kasolo tuena amona vamu ni nyomo mundu. Yeah. Wisaidhi ya niwe kutumite kana Kasolo ewa? Kasolo a participate bando banene muno pio, yani pakubwa sana. Tuendo wetakila kinachangiwe katika TikTok, eh? But Kasolo ni wawa umia mbesa ila mbinge mono pio. Nikienda noke kumia mwano. Ngale nengi tuyo siya nyoma uta. Tuyo tuumia cash bill. Na tuyo mbandike batu yesa kwenye ando katika mutandao nondo tuenda kila kendo kende kiwazi. So Kasolo amefanya kazi mzuri na endi amenituma hapa. Tuliwaambia mukiniona muone Kasolo. Mukiona Kasolo munione mimi. Yes. Mwene kaneni wina message iba kwa edhia kukasolo? Tata Kasolo, thank you sana my daddy. Mungu akubariki sana. Nondo nene ze ndabedi na umango ni azimu ambio na kuenda kweza. Kumanzio zino endo wa mwana nizongomwea kwa Mama Afrika nya kwa ngaya mwadi mena imongela. Na pia mafans ala on demo na nzange ye mwazi ya mwana usunda katoko mandano ta mwana rola kwa gu kana no mwana ro tumusiye no kebeti wazi no kungama. Nedo no mizi ngolo nedo silingi umwe ngaya kwa dhime na ikuongelela. Nye ta mwene kaneni dino thona mundu. Ndio thona mundu. Ano ni mama manda, na nye ndiyo ndo na mungu. Mwene kaneni, nitukana ni uma sell. What follows? Ni improvement ya ngai. Uba angia kata ya kia ngai. Na hundo joki nengwa na anaingiwe. Amedele, tumedele, tuku sifu ngai. Ndiye zosu ungea mungu. Chama Mama Afrika waweta. Azi, wende ndake zosu ungea mungu. Na kwandika zosu ungea mungu. Ni kawa kwa niwe kia ngai. Na ngai ya kangolilasi. Yeah. Mwene kaneni ta after every kind of every situation you happen in your life pay la lesson usoma where you ta this situation doesn't ni tumita nyao yani wewe bundi chama wesilo tayo mawesilo always low use mudenyo yeyo wako watu wako masel ningindo nyoke la wewe bundi sa katika ngo yako kana katika maisha yako kindi jambe nena mana be nyanya mawo abe nyanya fake ala meto anafik na munana wawo ayona na zio methoni tondola mama woka nde mutume solo ithia kwa na langi methi yeza ta supporter so be lezo ni mwana azoma with ya nita muteko wa muthemba ni kana ngai otwe to the another level so kino na zinita another level ya kwa na nda nekira ku improve katika ministry ya kwa ya wini ya aha na yu mbai ya mukamba. Ivi tamwathie kila ivinda maundu methia we tambaya mukamba waile kwithia uima mana ithi ni tusemba tukakwetea maundu azu fabe ta matu
na you mundu mama Africa mm. Where do you release mm. mwene kaneni mm. We wish you the best yeah, mundu mos mama Africa rana mbodi udononenga me udononenga alama siete message yewa nini nolwa ni kindu kimwe nini nolwa ni ushukuru alamoka katika station eh watu wamejitokeza kwa wingi na usuni wendo na usuni ngwata nola tu kwenda una alama tanoka ni matumana na ni mei atie the prophet papake ni junior no ume all the way from Machakos to here o kita na ukondo wa mwana izuni ngwata ni mweka tiko wakamba na nasi atisonga na latu meenda kusonga alama te kwenda bado watuta wakondemu tutasonga tunawao pia so we nguli tiata hindi ni ukuli ila message loto ndone ngando na tawe tawe kiongozi mm. na tawe nya mwana mm. ni kinduke bakilacha kufunza kuipitia situation ile ambie mm. yo kupitia mm. Nina mana kana andu ni nzeleke na nebu ndisia kana trust no one onola uko maana ake trust nobody yani ni utinda na mundu muka kuna mikutano muka sunguka lakini ili ukifunguliwa moyo wake yani onanoa uwe mbuo kama na kilo kubangie so ni nebu ndisia kindu kimwe kuthima ndeto siya kwa na pia kuthima marafiki so na ninajua kutoka sasa wale ninatembea nao na ninajua wale spasi kutembea nao yes pena this this habit ukio kamba ni ya kukongea ngisini onge wele kwetia yesu ni the best word kwetu tumika ni wa uno wa konga muno uno wa ni kongea kani mukonge kindu chuo utono kinene hata na utono chona ta kitu ya tembea ya mukamba kana wini wo kamba pandu wika na kikito separate the relationship between the artist kikito to separate nani na usiokelela ingina ningu tungilila nitegemea na wewe pa misingi ya kumitia ba idhe wakua beba no no siya ito no na nyaku no musiai either wa beba kana o musiai biological inategemea umetoka wapi yu njithia takuitu tiaita na chamu thengi takuitu beba minamoto tatumia so pia wewe tamwezi kutumiwa ya kukongwa zi na wana mwingi muno nundu kukongwa niwe sini kuuma mundu yeah. Umwe with you ewe sasa hiyo ni utoto na kama itaendelea iendelee na wengine lakini as per me mimi siko ndani wewe ndo ngonga ngonge nilikupatia ruhusa I've got no business with anybody yes we always keep you updated in time ono goma tuikwambia kuwa ili mweka tu vinge kamera sito tizeme bodi ninge me subscribe nikaenda anything case what happen ngaliko sio kama wese ndata maiti ya updates na ndata maiti ya mobo kuma kuno na kondo waito ma mwinge tabika ko tabika ilo bi to kama tu we uyo ni mwinge kweli ko mu make sure ni mwati ya mundu most media baya mitandao yake yonde na still mwikolo ni mwati ya the Kims online TV. We always keep you updated in time and moment. Bye.